Kaunti ya Nandi imepiga hatua baada ya kuzindua kituo kinachotumia teknolojia ya kisasa ambapo kitatatua masuala mbalimbali yanayohusu ardhi, kilimo, mazingira pamoja na maeneo yenye chemichemi za maji. Kituo hicho cha habari kuhusu maendeleo pamoja na habari za kijiografia kimegharimu shilingi milioni 5. Kulingana na mwakilishi wa shirika la chakula na kilimo duniani FAO humu nchini Bwana Gabriel Rugalema, kituo hiki kitawafaa sana wenyeji wa Nandi kwani kitajumuisha maelezo ya idara mbalimbali kupitia kwa habari za kijiografia. Senta ya habari za ukweli kuhusu maendeleo. Mashamba ni sehemu ya maendeleo, lakini hii senta itatumika vile vile kwa maendeleo ya barabara, kwa maendeleo ya vituo vya afya, kwa maendeleo ya elimu, kwa maendeleo ya maji, kwa maendeleo ya ajira na kwa maendeleo yote. Tutajua mipaka ya ardhi yako na tutaweka ramani hata za mwaka 1930. Zote tutaziweka mle. Tunaziskani, unaweza ukaona hii ardhi ilivyotumika toka wakati ule. Rugalema aliongeza kusema kuwa ardhi ndio msingi wa maendeleo na kwamba kujumuishwa kwa idara mbalimbali ni hatua kubwa. Gavana wa Nandi Steven Sang amesema kuwa mradi huo wa GIS utasaidia pakubwa katika utata wa ardhi, swala ambalo limepelekea watu wengi kupoteza mashamba yao. The system will also greatly simplify the resettlement of the various quota groups, including the various groups that are represented here and even those who are not represented here, as directed by the National Land Commission. GIS shall be instrumental in land use, urban transport planning and environmental planning. It will also help us in surveying and mapping, analysis of areas that require various interventions, analysis of productive agricultural areas and disaster management and mitigation. Waziri wa kilimo kaunti ya Nandi, Dr. Kiplimo Lagat, alidokeza kuwa mradi huo utasaidia kutengeneza ramani ya ardhi na kutambua sehemu zinazofaa mimea mbalimbali. Using GIS, environmentally fragile areas will be mapped out and sustainable strategies be developed to conserve them and make them usable for other such as wetlands, riverbanks, escarpments and forests. Iwapo serikali au wenyeji wataweza kukumbatia mbinu hii mpya, basi wenyeji watanufaika zaidi kutokana na mazuri yake. Daniel Korir, Runinga ya Citizen kutoka mji wa Kapsabet, kaunti ya Nandi.